Henry Kioko, mimi ni mkaji wa Muradi. Sasa hizo tarehe moto ilinipata ikiwa nje ya nyumba, nilikuwa nakimbia niende kwa nyumba, lakini kwa bahati mbaya moto likatuangukia. Tulikuwa wengi lakini niliponea. Sasa hiyo siku nilipelekwa na ambulance mpaka Mama Lucy, nikaenda nikatibiwa, nikaruhusiwa tena nikarudi. Kesho yake hali ikakuwa mbaya tena, ikabidi nirudishwe tena Mama Lucy na hiyo na ambulance nyingine. Nikaenda nikatibiwa, nikarudi hapa sasa. Sasa msaada kenye ilikuwa inapatikana, asasa vile mheshimiwa alitumana pale kwa uwanja pale, sikuwa najeza jimundu kwenda hapo, manake hali yangu halikuwa vizuri sana vile. Kwa hivyo mimi sikujiandikisha, lakini ni Mungu tu ametuma mheshimiwa, hata mali hako Mungu ambariki sana. Babu Wino ametuma majeshi wake wamekuja, na amewatuma na amenitumia cheni, amenitumia. Nimeshukuru sana kwa hiyo msaada wake, asante sana Babu Wino, na Mungu akubariki sana. Wewe ni wetu, wewe ni wetu, wewe ni jamaa wetu sana, tuko na wewe kabisa. Asante sana.